Mtazamaji, huku siasa za mwaka ujao zikianza kuota maeneo mengi, wanasiasa wa zamani na hata wageni wamejitokeza kutangaza ari ya kuwania viti mbalimbali vya uwakilishi. Katika kaunti ya Kajiado, hata hivyo, kivumbi kimeonekana kujitokeza tayari kutifuka kwa kinyang'anyiro cha ugavana. Wanasiasa tayari wakionekana kupigana makumbo wakimezea mate kiti hicho kinachoshikiliwa na Joseph Ole Lenku kwa sasa. Nimro Tabu anaarifu zaidi. Ni miezi 10 kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa, na kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana huko Kajiado kimeanza kushuhudia ushindani mkali. Shughuli ndani ya vyama vya UDA, Jubilee na ODM zimeanza kuchacha. Katika chama cha UDA, mbunge wa Kajiado Mashariki Peris Tobiko amepania kuchuana na mbunge wa Kajiado Kusini Katoo Ole Metito. Alikuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya NTSA Francis Meja pia ameonyesha ari ya kuwania kiti hicho. Everybody tunaambia karibu. Sisi hatuna chuki hata kidogo. Kiti ni moja. Mheshimiwa Katoo akichukua, Mheshimiwa Peris atapata ingine. Ndugu yangu Katoo, itabidi umpeleke kwa kabineti yako yule mwingine. Sinivyo, sinivyo kweli? Sababu gavana wa Kajiado kaunti ni mama na ndio huyu mimi niko hapa. Kujitosa ulingoni kwa Peris Tobiko kumeongeza ushindani katika UDA. Wacha ni waeleze hivi, sababu sisi na Katoo tutapangana. Akinishinda, kwa hakika nitamfuata. Na tutafanya kazi kwa pamoja. Lakini chances ya kunishinda ni kidogo sana. Haiko. Wote tumesaliwa na wamama. Lakini hakuna mama alisaa bila mzee. Si ni kweli? Wale wa governor wanajulikana. Na sisi wote tumekubaliana tutakuwa na free and fair nomination, and may the best man or the best woman win. Katika chama cha ODM, alikuwa gavana David Nkedienye ametangaza kuwa atawania kiti hicho, na amemteua mbunge wa Kajiado Kaskazini Joseph Manje kutoka Jubilee kuwa naibu wake katika kinyang'anyiro hicho. Tumekuja hapa tufanye kolabo, mimi na mheshimiwa Manje tushikane, akuwe naibu wa gavana na mimi niwe gavana. Ndio tukasema tuungane pamoja, tuhakikishe ya kwamba tumerudisha hii county pahali ilikuwa. Because kusema kweli, in the county it is not heading in the correct direction. Nkedienye atakabiliana na Josaa Kores kuwahi uteuzi wa ODM kabla ya kukabiliana na Joseph Ole Lenku wa chama cha Jubilee.